sana ulio mwema na ni kwa ajili ya hizo habari ambazo zinakataliwa usiku na mchana. Habari ambazo mpinga Kristo walienuka wanagairi hizi habari usiku na mchana. Wanaposikia Bwana Yesu asifiwe zinakuwa ni kelele. Lakini wacha nikuambie mpendwa, siku ya leo hizi habari zitakuwa ni kelele kwa yule mtu ambaye anaangamia, yule mtu ambaye amekosa maarifa ya Roho Mtakatifu, yule mtu ambaye haongozwi na Roho Mtakatifu. Kwa sababu nyakati ambazo tunaishi zimekuwa ni nyakati chache mno. Watu wanaposikia hizi habari wanagairi ndani ya mioyo yao. Watu wanaposikia kwamba Yesu Kristo anakomboa, watu wanainuka na mambo tofauti tofauti. Lakini mchana leo nakuambia kwamba ukiamini kupitia kwa hizi habari za Yesu ambaye alinikomboa na kuniambia kwamba nazikafika kila mahali, basi yote yale ambayo unatarajia mazuri ndani ya moyo wako na yatakutelekea na itakuwa ni vyema. Wacha tukaamini katika hizi habari. Yesu tunasema ni asante mchana leo umeweza kuandaa mahali hapa, watu wako wakaweza kupokea habari hizi, wakaweza kukubali na kukiri ya kwamba wewe ndiye njia ya uzima wa milele, na itakuwa ni vizuri. Tunaangalia kitabu kutoka katika kitabu cha John chapter 16 verse 4. Biblia inatuambia kwamba Yesu alipokuwa anazungumza na wafuasi wake aliwaambia ya kwamba yeye ndiye njia na uzima wa milele. Akawaambia ya kwamba na yeyote ajaye kwangu hatafika kwa Baba yangu bila kupitia kwangu. Habari zinapopokea siku ya leo ndani ya maisha yako, habari ambazo zilizalauliwa dunia mzima, watu wakazikejeli dunia mzima, je, ndani ya maisha yako nani ambaye ndio kiongozi wa maisha yako? Nani ambaye ndio njia na msingi wa maisha yako? Kwa sababu alipoambia wanafunzi wake ya kwamba yeye ndiye njia na uzima wa milele, wakakubali, wakaanza kufanya kulingana na matendo yake, wakaanza kuambatana kulingana na njia zake. Je, ndani ya maisha yako unaamini ya kwamba Yesu ndiye njia na uzima wa milele ndani ya maisha yako? Ama uko kati ya wale ambao wanapingana na hizi habari ambao waliinuka wapinga Kristo usiku na mchana, wanasema ya kwamba hizi habari ni kelele, wanasema ya kwamba tumesikia na kuja, wanasema ya kwamba hizi habari hazistahili mahali hapa. Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo, kwa sababu hata waliinuka wakasema ya kwamba watafanya kulingana na mapenzi yao, wataenenda kulingana na njia zao, kwa sababu ya hali walio ndani katika maisha yao, kwa sababu ya kipato chao cha maisha. Watu wakainuka na kiburi ya kusema ya kwamba bila hao wanajua kwamba wanajiendesha hao wenyewe, kwa hiyo wakasahau Yesu Kristo ambaye aliwaumba, ambaye akawaambia ya kwamba na mkaone dunia mzima, mkaeneza hizo habari dunia mzima. Lakini vipato zilivyoingia ndani ya mioyo yao, watu wakaingia na kiburi, wakasahau ya kwamba Yesu Kristo ambaye anapeana yeye ndiye anafikisha mahali ambapo amewafikisha. Hivyo ndivyo watu walio siku ya leo. Watu watapingana ndani ya mioyo zao kwa sababu ya vipato zao. Watu watapingana ndani ya maisha yao kwa sababu mahali ambapo wamefikia, wanaona ya kwamba ni kwa nguvu zao wenyewe. Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo, kwa sababu walikosa kujua kwamba Yesu Kristo ndiye njia na ukweli, wakakosa kujua kwamba Yesu Kristo anakomboa, wakakosa kujua kwamba Yesu Kristo ndiye anaponya ndani ya maisha yako. Ni njia gani hasa umechukua ndani ya maisha yako ambayo unaweza simama mbele na watu na kuambia kwamba kupitia kwa hiyo njia nimeona ya kwamba maisha yangu yamekuwa mazuri? Kwa sababu siku za leo watu waliinuka na kuchukua njia tofauti tofauti ndani ya maisha yao. Wengine wakachukua njia kuelekea kwa waganga na wafumu wa dunia. Watu wanakimbia kwa waganga na wafumu wa dunia kila wakati. Wamechukua waganga na wafumu wa dunia kuwa ndio njia yao, wamechukua hao watu kuwa ndio barabara yao ambayo wataelekea mahali ambapo panafaa, ambayo watafikisha mahali ambapo panafaa ndani ya maisha yao. Ndiposa watu watakimbia kwa wafumu wa dunia, ndiposa watu wako tayari kutoa mavazi yao mbele ya wafumu wa dunia, wakawatabiria, wakawaambia ya kwamba wanaona ya kwamba wanaenda mbali, wanaona ya kwamba jirani yako ndiye anaoroga. Watu wako tayari ndani ya mioyo zao kwa sababu walikosa kujua kwamba Yesu Kristo ndiye njia uzima wa milele. Wako tayari kukimbizana usiku na mchana kwa mfumo wa dunia. Hivyo ndivyo ilivyo siku za leo, kwa sababu watu walipenda njia
mimi ndani ya biashara yako. Lakini ole wako ambao utakubali roho mtakatifu, roho ya giza, maroho ya giza ikatembea ndani ya biashara yako. Maroho ambazo zitakuelekeza katika dawa za kidunia, maroho ambazo zitakuelekeza katika mizizi za kidunia ambazo zinakupeleka kuzimu. Kama nyota changanya ndani ya moyo wako. Ni njia gani asio ambayo umechukua ndani ya maisha yako ambayo inakuelekeza wakati ambapo hata na kuona unabaa unahubiri hizi habari, wakati ambapo unatembea watu wanajua kwamba Yesu yuko ndani mwako. Ni njia gani? Lakini siku za leo watu wako tayari kuuana wenyewe kwa wenyewe, watu wako tayari kutoa hata watoto wao dhabihu kwa sababu ya kupokea vitu za dunia. Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Watu wanakimbizana huku na huku kuhakikisha ya kwamba kwa sababu watu walikuwa na matamanio ya vitu za kidunia, kwa sababu shetani naye akajua kwamba chini ya jua watu watakuwa na matamanio ya kwenda viwango zingine. Hata watu wakainuka ndani ya makanisa wakasema ya kwamba ni wachungaji ndani ya makanisa, lakini ndani ya mioyo yao hakuna Roho Mtakatifu ambaye aliwateua. Hawakuteuliwa na Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo. Wakachukua kazi ya Yesu Kristo kama kitega uchumi. Niposa watainua makanisa usiku na mchana, watu wanapoingia mahali pale watu wakombioni kuhakisha kwamba wanatabiriwa, kuhakisha kwamba wanaongelelewa, wanaambia kwamba wanaenda mbali, wanaambia kwamba wanapokea makontena kutoka China, wanaambia kwamba wanapokea magari kutoka China, kutoka India na kutoka sehemu mbalimbali. Lakini hao watu ambao wanaambiwa dhambi ya usharati iko ndani yao, wanahitaji kutubu, kwa sababu wanasema ya kwamba wanapopokea Roho Mtakatifu akaongoze, wanapotarajia kupokea vitu mzuri ndani ya maisha yao, lazima kuwa tayari pia kutubu dhambi ambayo imekidhiri ndani ya mioyo yao, ambayo imeenea katika mioyo yao na nafsi zao. Lakini siku za leo watu wako tayari kutabiriwa, wanaenda viwango zingine, lakini watu hao ni wazinzi ndani ya kanisa. Hao watu ni washirati ndani ya kanisa. Hao watu wameiba fedha za kanisa, lakini wako tayari kutabiriwa, wanaenda viwango zingine. Ndani ya kanisa watashangilia, watainua viti, wataruka kila kusema ya kwamba nimetabiriwa, naenda hii, naenda kuwa mchina. Wewe ukitabiriwa unaenda kuwa mchina na kuna dhambi na kumiliki mahali hapa, huo mchina sasa atakuangamiza. Kwa sababu watu walitamania matendo ya giza zaidi ndani ya mioyo zao. Kipaswa wanaposikia hizi habari watapingana nazo usiku na mchana. Watu walikataa kupokea Roho Mtakatifu akatawale maisha yao. Wakakataa kupokea Roho Mtakatifu akatawale ndoa zao. Kiposa siku za leo watu wako mbioni kuhakikisha kwamba wanaendelea zaidi hata ndani ya ndoa zao. Ni vizuri. Lakini hata ndani ya ndoa yako unapoendelea, je, hii ndoa iko kwa msingi wa Roho Mtakatifu? Kwa sababu ni wangapi ambao walikwakabwaka wametoa watu matanguro kwa vilabu, wanakuja kusema ya kwamba wamepata ndoa. Sasa mtu kwa sababu alikuwa na msukumo, mama yake amemwambia kwamba kijana yangu naona umri umepita, yafaa kuwa unaoa. Sasa uko mbioni. Unasema ya kwamba naelekea kuoa kwa sababu mzazi ameniambia marika zangu wameelekea kuoa, lazima nioe. Katika njia ya kuoa hujafikisha Yesu Kristo. Ndipo watu wataingia katika ndoa. Watu wataingia katika ndoa, watakaa katika ndoa siku mbili, siku tatu, watu wameshatoka. Watu wameshatengana. Kwa sababu Yesu Kristo hawakukubali ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa ndoa. Wewe ulienda ukachukua madanguro kwa kilabu, ukasema ya kwamba umepata ndoa. Ukifika ndani ya nyumba yako, mtu tayari akachiki pepo la uzinzi lilikuwa limetawala maisha yake, lilikuwa limetawala kila aina ya mienendo yake. Ako ndani ya ndoa, uko kazi ameshakimbia, ameenda kwa madanguro penye alikuwa. Unapopata mtoto wa kwanza na kufariki, wa pili anakuambia kwamba ni wako. Hata kisogo inakufanana, lakini mtoto mwenyewe mama anajua penye alitoa huyo mtoto. Niambie ni ukweli. Kwa sababu ndoa yako haukuijenga kwa msingi halisi wa Roho Mtakatifu. Ndiposa watu watazaliwa ndani ya nyumba yako, utalea watoto ambao sio wako. Kwa sababu haukushirikisha Roho Mtakatifu ndani ya ndoa yako. Hivyo ndivyo watu wanataka siku ya leo. Watu walikataa kujua kwamba Yesu Kristo ndiye njia na uzima wa milele. Lazima tukiangalia ndani ya nafsi zetu.
lazima tujiangalie ndani ya mioyo yetu, ni Mungu gani huyu ambaye tunaabudu? Ni Mungu aishie milele, ni Mungu aliyekuja kuponya na kutakasa, ni Mungu aliyekuja kuunganisha wale ambao wanaposea, wale ambao wanafuata njia ambayo haistahili. Siku za leo watu wakakosa kujua kwamba Yesu Kristo ndiye anayepatiana njia, Yesu Kristo ndiye anapatiana kazi ambazo zinarudisha hata utukufu kwa Roho Mtakatifu. Lakini siku za leo ni watu wangapi walitoka katika vijiji zao wakasema ya kwamba naomba Roho Mtakatifu akawaongoze waende kupokea kazi mzuri, wakapokea kazi mzuri. Lakini kuna ambao walitoka katika vijiji zao wakakuwa na matamanio ya kupokea vitu mzuri, wakakuwa na matamanio ya kupokea kazi mzuri ndani ya maisha yao, lakini hayo matamanio hawakushirikisha Roho Mtakatifu. Kosa hivi leo siku za leo utaona ya kwamba watu katika kazi zao, watu wanaharakishwa katika kazi zao. Utapata ya kwamba wasichana ambao wametoka katika nyumba zao wakifika katika maeneo ya kazi, kwa sababu hawajakubali Yesu Kristo akatawale kazi zao, wako tayari kuambatana na maisha ya watu wa kidunia, wako tayari kuchanganya na watu wa kidunia, wako tayari hata kujitoa na mili zao kapokea kazi. Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Mtu ako tayari kuambatana na vitu za kidunia, ako tayari kutoa mwili wake kwa sababu ya bosi yake atamfuta kazi. Inafanyika siku za leo kwa sababu watu walikataa kujua kwamba Yesu Kristo ndio njia na uzima wa milele. Hata ndani ya makanisa, wako ndani ya makanisa, makahaba ndani ya kanisa, wiki mzima watu wameshinda kwa uzinzi na usharati, lakini ndani ya kanisa huyu ni mwimbaji wa kwaya ambaye ni mzinzi huko kile huko nje. Lakini mapasta ambao walikitarua wako tayari kuambatana na yeye, wanasema ya kwamba huyu mwanadada anaimba vizuri, wanasema ya kwamba tuageuka tukampigia makofi, lakini ni usharati ndani ya kanisa hapa. Ndoa za watu zimevunjikia hapa, amevunja ndoa za watu hata kwa ploti. Lakini ndani ya kanisa wakianza kuimba, watu wanaangukiana ndani ya kanisa, wanasema ya kwamba tunajua kwamba uwepo wa Mungu umefika mahali hapa. Uwepo gani kama sio uwepo wa giza huu? Hivyo ndivyo watu wanataka siku za leo, kwa sababu watu walifika mahali wanataka injili ya kufarijiwa, watu walifika mahali wanataka injili ya kuambia wasikie vizuri ndani ya mioyo yao. Ukianza kutaja dhambi zao, watu wanainuka na kusema ya kwamba hiyo injili haistahili kuhubiriwa mahali hapa. Wanainuka na kusema ya kwamba lazima tujue ni nani alimtuma mahali hapa akahubiri hiyo injili maeneo hapa. Na hizo vitu zinafanyika, usharati unafanyika, kutembea uchi imekuwa ni kitu ya kawaida. Watu wanatembea mapanja ikionekana, wamefanya watu wamejaa na popo la ngono katika kila mahali, watu wanavunja nyumba zao kila mahali. Hizi vitu zikitajwa mahali hapa, wanasema ya kwamba huyu mchungaji aondolewe mahali hapa, ametajwa mambo ambayo hastahili kutajwa mahali hapa. Na hizi ni habari za giza ambazo zinaelea kila wakati, hizi ni vitu ambazo zinaonekana kila wakati. Watoto wa shule wananajisiwa, kwa sababu hata watu walifika mahali wakakataa sura na mwili ambao Yesu Kristo aliwapatia. Tukosa siku za leo, watu watakuwa mbioni kutafuta mafuta ya kuchemsha mwili, watu watakuwa mbioni kutafuta mafuta ya kujibadilisha waonekane wanaangaza zaidi. Lakini huyu Yesu ambaye alinikomboa na kunileta mahali hapa na kuniambia ya kwamba nitabomoa nguvu za giza mahali hapa, nitaambia washirati wachane na ushirati, na nitaambia wazinzi wachane na uzinzi. Wewe unapopokea hizi habari, wewe mwenyewe kujitafakari na kujichunguza ndani ya moyo wako. Lakini watu walipokea, walifurahia sana ndani ya mioyo zao, wanafurahia wanapopokea habari za mtu ambaye amekuja kuwadanganya, kisha waibia hapa ni kutupa. Hapa si habari za kuambia watu waende wakufurahia ndani ya mioyo zao. Watafurahia ndani ya mioyo zao wakati ambapo watakuwa wametubu na kukubali Yesu, ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia na uzima wa milele. Wakaachane kwenda kwa mfumo wa dunia, wakaachane kujidunga mashindano ya siku za leo ambazo watu wako mbioni wakisha kwamba wanaangaza mili zao, wakisha kwamba wamejitoboa kila aina kila sehemu ya mwili, wakisha kwamba wanafurahisha wanaume, wakisha kwamba wanavutia wanavutia.
wanaelekea. Matatu ambazo wamejichora ni kuzimu wanaelekea. Kwa sababu hata maandiko yenyewe inakataa, inakemea. Wazi ingia ndani ya kanisa la Mungu, umechukua tatu umejichora ndani ya kanisa la Mungu. Unasema kwamba yule Bwana wa majeshi atainuliwa aje kama sio mtu ambaye anatumikia shetani mahali pale. Hiyo dalongi ilikuwa reverse psychology. Umekuwa mlevi ndani ya kanisa. Na masomo yako ya degree, watu wanasema ya kwamba masomo yatawapeleka mbinguni. Hata wengine walifika sema ya kwamba masomo yatawapeleka mbinguni. Yatakupeleka mbinguni wakati ambapo hayo masomo uliyashirikisha Yesu Kristo pia ndani, ukatubu na kuenenda kulingana na njia za ufalme wa Roho Mtakatifu. Lakini hata marekichara mahali hapa, lekichara mzima, sigara yenyewe maandiko na uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Lakini lekichara na masomo yako, wewe uko na hiyo sigara kwa mdomo, lekichara na masomo yako, wewe ndio unakunywa pombe, unaanza kushikojolea kila mahali na kizungu mingi, na ule kichara wako hapa na unaelekea kuzimu hapa. Lazima ndani ya mioyo yetu tukajua ni Mungu gani ambaye tunaabudu. Tukijua kwamba nyakati za mwisho zitakapofika, wakati ambapo Yesu Kristo atakuja kunyakua waliokuwa wanatenda mema, wakati ule utakuwa mali, utakuwa wapi? Hizi habari ambazo nasikia, ukigairi ndani ya moyo wako, ukisema ya kwamba ni upofu, wengine wamezichukua ya kwamba ni mavi, ni ujenga, ni takataka, lakini kupitia kwa hizi habari zitakuhukumu siku moja. Wewe mwenyewe utajichunguza ndani ya moyo wako, katika maisha yako, matendo yako. Je, ni matendo ambayo yanarudisha utukufu kwa Yesu Kristo? Umekubali ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia na uzima wa milele? Umekubali Yesu Kristo ndiye anayekomboa na kurejesha vilivyopotea, kushinda wale ambao wanazunguka na stika na kuambia kwamba wanarejesha vilivyopotea? Waganga hawawezi hawa. Wewe mwenyewe utajichunguza ndani ya maisha yako. Kwa hizo habari ambazo umesikia, wewe mwenyewe utatafakari ndani ya moyo wako. Ujue kwamba umejua kwamba Yesu Kristo ndio njia na uzima wa milele. Na mazuri yatakutendekea ndani ya nafsi yako. Yesu atakuza jamii yako, atakuza familia yako, atakuza kazi yako. Na yote itakuwa ni sawa. Wote tukaamini. Yesu, tunasema ni asante kwa ajili ya mchana wa siku ya leo. Umeweza kutuagiza kwamba na kutukumbusha kwamba wewe ndiye njia na uzima wa milele. Na sisi tumekiri ya kwamba na tumekubali ndani ya mioyo yetu. Tembea ndani ya maisha yetu. Katunyoshe tufinyange ndani ya maisha yetu. Pale ambapo tumekuwa tumepotea kwa kutoa, kwa kutenda, kwa kuona, kwa kutazama mambo ambayo hayafai ndani ya mioyo yetu. Mungu Baba, tunaomba msamaha. Tembea ndani ya ndugu huyu. Tembea ndani ya mama huyu. Tembea ndani ya biashara hii. Kawatakaze, wanyooshe, wafinyange, kwa maana wewe Mungu mweza vyote. Kwako Yesu tunaomba na kuamini.